vigelegele. Ruksa kumtunza pia. Ndugu zangu, awali ya yote nipende kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa ajili ya kuweza kunipa uzima mimi Magufuli pamoja na msafara wangu kutoka Dodoma kuja hapa. Na nimesikia kuna mwenzangu ametoka kule Chato. Wa Chato yuko wapi? Wa Chato, hebu njoo hapa kidogo nitunze wewe. Ruksa kumtunza. Lakini mimi ndugu zangu, ninafahamu taratibu za ndoa. Na niliwahi kuwepo kwenye wizara ndoa wakati na muoa mama Janet Magufuli. Chezea. Na ninafahamu vizuri. Na hata huyo waziri ninayemteua. Kina mama vigeregere basi. Ndugu zangu, mimi ninapenda sana niwashukuru kwa ajili ya ujio wenu hapa.